Kwa majina mimi naitwa Job Kabagaya, kwa kifupi unaweza kaita Joka. Kufika hapo ulitoka wapi hapo huko kwenye Geneva Secondary School mjini Hoima? Nitokea Kongo. Kongo nikafika hapa Uganda, nikakaa katika kambi wa kimbizi inaitwa Changwali. Nimesomea Changwali shule langu la msingi, nikakuja shule la kisekondari ndio niko hapa nasomea Hoima. Kongo ulitoka sehemu gani yenyewe? Natokea sehemu ya Bukavu. Okay, mazingira gani yaliyokuleta hapa mjini Hoima kutoka Changwali? Kutoka Changwali ni mazingira tu ya kusoma, kuja kuendelesha elimu yangu. Nimetokea pale kwa shule la msingi wanaita P40, nikajikuta nafikia hapa Hoima. Kuna sekondari pale Changwali, kwa nini hukusomea kule? Somo zenye ziko pale sio nyingi, zilikuwa ziko nyingi wakati huo. Nilikuwa tu kama moja tu ya kiserikali inaitwa Changwali SS. Wazazi walitaka niwe katika sehemu ambayo sitatoka kwa shule ili nifuatane na shule vizuri, lakini ikiwa wa kwenda na kurudi nyumbani siwezi nikasoma vizuri. Sawa, hapa mnalipa pesa sio? Ndio, tunalipa pesa. Sasa wewe una kipaji cha kuwa sarakasi, kinakusaidia namna gani? Wakati wa kulipa pesa katika shule, kipaji kyangu kinanisaidia. Nashukuru sana mwalimu mkuu wa shule anaitwa Nasan Isingoma Kitwe, ambaye amenipunguzia kwa niaba ya kulipa pesa hiyo, amepunguza kidogo kwa sababu ya kipaji changu. So kipaji changu kinanisomesha muda huu. Umekuwa ukifanya mambo mengi hapa, inakusaidia vipi katika mitaala ya sasa? Katika mitaala ya sasa, unajua mtindo wa curriculum. Curriculum hii ya Uganda imebadilika. Inaomba mtu wenye iko creative, anafanya mambo mbalimbali ili akimaliza masomo awe na nafasi anajitegemea. So hii inanisaidia sana. Sasa ndoto zako ni zipi kutokana na kwamba sasa umeingia kidato cha ngapi? Cha tatu, naenda katika kidato cha nne. Na wewe ni kiongozi wa kikundi cha wachezaji hapa KGD. Naitwa nani? KGD Kitara Geneva Dancers. Kama kiongozi unafikiri itakupeleka wapi? Nina ndoto nyingi za kuwa mwanamuziki. Nina nyimbo moja nimerekodi na zingine zimeandikwa, nitaendelea tu, ila nimepitia katika njia hii, naona ndio njia iliyokuwa sahihi ya kujua kipaji changu vizuri. Wimbo gani ambao tayari umerekodi? Nimerekodi nyimbo ya Kiswahili inaitwa Mwanadamu. Niimbie nisikie. Mwanadamu, mwanadamu tu, wala si kitu, na hakuna aliye mtakatifu, atajifanya na kusifu, kumbe si kitu, ndo anakuweka uchi mtupu. Sifa zake kama mkaa, asipopunguza atakuchafua, kumserio nangaika, mwisho wa siku anakuzingua. Anatamani uhame mtaa, ila zidi baki tu bingwa, eti kisa Joka leo star, maneno mingi mtazungumza. Asante sana bwana Kabagaya. Kwa nini uliimba wimbo huu? Niliimba wimbo huu kwa sababu nimeona wanadamu wengi hawashukuru. Unamfanyia kitu leo anabadilika. So kutegemea mwanadamu sio kitu kia maana, ila kumtegemea tu Mwenyezi Mungu. Ikawaje wewe kijana mkimbizi ukawa kiongozi wa kikundi hiki cha KGM hapa Uganda, ambapo kuna wanafunzi kutoka nchi mbalimbali na wenyeji? Hawa kuniaminia kuwa kiongozi wao ni kufuatana na utu ambao niko nao na urafiki wa kila mtu. Sio tu kwa kiongozi wa KGD, lakini mimi nasimamia wanafunzi wote katika shule la Geneva. So ni mtu ambaye nakaribiana na watu, sina tatizo na mtu, sijali ukabila. Asante sana. Asante pia. Mungu akubariki na wenzako. Na pia.